What's up, everybody? It's your favorite boy, Mr. Polite. Mr. Make me understand, how's you? Yeah, so guys, msiseme ati sisomaji kwa penzenu, msoma. Kuna dada moja pale, ule wa pale Tanzania yule. Niliona mnasema nilimdhulumu. Nilimdhulumu, yani nilimjaji. Mshanielewa? Sasa hivi, kama asharudi basi. Nilimpigia simu. Naenda kupatana naye basi dada pale. Nimwambie samahani, nimwambie pole. Alafu nimfanyie nimshukuru yani nimwambie asante yani na nimwambie pole kwa kitu nilichokifanya pale. Ushanielewa? Ili yani mtazamaji wangu uone nasoma na comment zenu pale. Yeah, so guys, I'm about to meet her, the Tanzanian lady. I want to apologize to her, maybe take her somewhere, do something for her, as well as support her business. Yeah, so guys, I'll make sure maybe I've placed her number. So if you want anything, be it a sali, be it daga, you can contact her directly. And yet, let's support her also. Yeah, she has come all the way from Tanzania to hustle Kenya, so let's support her instead. I'll see you. Yeah, thanks guys for the love that you're showing me. Thanks for the support. I do appreciate it. It's your favorite boy, favorite prankster. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, baby.